Naam, hujambo na karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV kwenye kipindi cha Mlimani leo asubuhi, kipengele cha Jahara sehemu ya pili, sehemu mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumza yale yote ya kimichezo ama yale yote yanayohusiana na ulimwengu wa kimichezo. Kumbuka jina langu ni Yahya Lisu, kwa niaba ya wale wote watakaoshiriki kwa namna moja ama nyingine kukuletea matangazo haya. Sitakuwa mwenyewe humu ndani, niko na mchambuzi wa masuala ya soka, mchambuzi ama mtaalamu wa boli, si mwingine ni Mohamed Somba. Leo tunaangazia ama tunazungumza kuhusiana na Simba Sports Club kufuzu kuelekea hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine kwa kumbukumbu zangu toka nizaliwe inawezekana ni kwa marao ya kwanza. Leo tunazungumzia nini? Ndio hicho ambacho tunakuja kukizungumza humu ndani. Bana Mohamed Somba, kwanza kabisa karibu sana kwenye studio za Mlimani TV. Namshukuru Mungu na nikushukuru wewe pia kwa kunikaribisha hapa Mlimani TV. Oh yeah. Ndio. Bana uko vizuri? Nipo vizuri sana. Finali mambo yanakaa vizuri kabisa na huko mtaani ni jambo moja. Ni jambo moja linazungumzwa kabisa, kutinga finali kwa klabu ya Simba Sports Club. Bana sawa kabisa, huyu ni Mohamed Somba ambaye naungana naye hivi sasa mpaka pale ambapo sisi tutakuwa tunatoka humu ndani. Bana, kwanza tuanze kuiangazia safari ya Simba kufika hatua ya finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza ilikuwa ni safari ya aina gani kutoka huko walikotoka kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli? Ilikuwa ni safari ambayo wengi hatukuamini kwamba itakuwa ni safari ya kawaida, kwa sababu tunaizungumzia Simba ambayo msimu huu sehemu kubwa kikosi chao wamefanya usajili wa wachezaji wapya, na unaona pia hata kwenye benchi la ufundi wamefanya mabadiliko makubwa. Kwa namna moja au nyingine ulitaraji kuiona Simba ambayo inajijenga kwa lengo la kwenda kufanya vizuri kuelekea katika msimu ujao au msimu mwingine unaofuata, lakini hiki ambacho kimetokea utaona ni maendeleo au unaweza kusema hatua kubwa kweli imeweza kupigwa. Hatukutaraji kuiona Simba inafika mpaka hatua ya finali, lakini imewezekana. Ni kwa nini? Kwa sababu ya uthubutu wa wachezaji, lakini pia viongozi, bila kusahau benchi zima la ufundi ambalo liliweza kuwajenga wachezaji kuamini kwamba licha ya kuwa sehemu kubwa ya wachezaji sio wenyeji kwa namna ya kiuchezaji, ni wageni. Ndiyo. Lakini walikuwa wametengeneza project ambayo wanaamini wataweza kufanikiwa, lakini pia kwenda kufika huko ambapo wameweza kufika. Ukimsikiliza Mwalimu David Fadlu, mwalimu wa Simba, ni moja kati ya walimu wazuri kwenye swala la saikolojia. Unamuona namna anavyozungumza, unafahamu wazi kwamba ni mwalimu mzuri kwenye issue ya saikolojia. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tuliona Simba ambayo imeanza kama timu ya kawaida, lakini kadri siku zinazozidi kwenda tunaona ilikuwa inaendelea inaimarika mpaka hapa ambapo imeweza kufika jana na kuweza kutinga katika hatua ya finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kutinga kwao Simba kwenye hii finali, kwanza kuna ashiria nini hasa kwenye hii safari ambayo wameianzisha kwanza kwa soka la Tanzania, lakini pia kwao binafsi kama Simba Sports, kuna ashiria nini ama kunatoa taswira gani kiujumla? Taswira kubwa ni heshima kwanza ya kikosi cha Simba Sports Club kutinga tu kwenye hatua ya finali, manake heshima kwao, lakini pia tunafahamu fedha ambazo CAF wanatoa kwa timu ambayo inafuzu kwenda kwenye hatua hii ya finali, lakini pia tunafahamu kama nchi namna ambavyo imekuwa ikitusaidia pia kutu upgrade, kutupeleka mbele zaidi. Tunafahamu tupo katika nafasi ya 4 kama nchi kwenye ubora wa ligi wa ligi, lakini pia kama nchi pia tumekuwa kwenye hiyo nafasi. Unafahamu pia Simba wapo katika nafasi ya 4 kwenye ubora wa vilabu, na kama wakifanikiwa kutinga katika hatua ya finali kwenda kuchukua kombe dhidi ya Berkane, manake wanaenda katika hatua nyingine, hatua ambayo itakuwa ni kwenda kwenye nafasi ya 3, ambayo kwa timu zetu za Tanzania hata hapa ambapo Simba alipo ni hatua kubwa kweli. Kwa hiyo kwangu naitazama ilikuwa ni heshima kwao, lakini pia ni heshima kwa nchi na ligi yetu kuonekana ni moja kati ya ligi bora barani Afrika kwa sasa. Kuna eneo watu wanamtaja kocha Fadlu kwamba inawezekana ni miongoni mwa kocha wa Simba ambaye amefanikiwa zaidi, ama ni miongoni mwa kocha mwenye mafanikio zaidi ndani ya klabu ya Simba. Ili lina ukweli gani? Na ukianza kumzungumzia kocha Fadlu, ningependa pia uniambie kocha Fadlu ni kocha wa aina gani katika zile aina za makocha? Kocha Fadlu ni of course nakubaliana na wewe kwamba ni moja kati ya walimu ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Tunafahamu wamepita walimu wengi ndani ya timu ile, tunamzungumzia Steven van Broek, amepita pale Patrick Ausems, ambao wao kwa namna moja au nyingine walisaidia timu hiyo kwenda katika hatua ya robo finali. Hawakuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya finali, lakini pia tunafahamu Simba ilishiriki
kombe la shirikisho msimu 2021 waliondolewa katika hatua ya robo finali dhidi ya kikosi cha Orlando Pirates. Kwangu namtazama ni moja kati ya walimu ambao ni commanding coach, mwalimu ambaye sio mwalimu wa kidemokrasia, ni mwalimu ambaye anakupa majukumu, anataka kuyatimiza kiwanjani. Kwa hiyo ni moja kati ya walimu ambao wanaamini kwenye namna hiyo, na wachezaji wamekuwa wakijituma kweli kweli. Nilikuwa namsikiliza jana Mohamed Hussein Zimbwe baada ya mchezo kukamilika, anasema baada ya kuisha kipindi cha kwanza mwalimu aliwaambia hii sio Simba ambayo mimi naifundisha. Anataka waende wakafanye zaidi ya kile ambacho wamekuwa wakiwaelekeza kwenye uwanja wa mazoezi, na ni kweli wameenda kukifanya kwenye kipindi cha pili kwenye mchezo wa jana dhidi ya Stellenbosch pale Moses Mabhida nchini Afrika Kusini. Kutokana na karakta ya mwalimu kocha Fadlu Davids ndani ya klabu ya Simba kuwa commanding coach, kwamba mwalimu ambaye anakupa maelekezo na anataka ukayatimize. Hii imeonekana imemsaidia sana mpaka kufika hapa tulipofika. Imemsaidia. Tunafahamu walimu wa namna hii wamekuwa ni moja kati ya walimu ambao wachezaji wamekuwa hawana mzaa nao. Wanafahamu namna gani ambavyo wamekuwa ni mkali kwenye namna ya kutaka kutekeleza majukumu, lakini pia pale ambapo unashindwa kutekeleza majukumu, yeye sio mchoyo kabisa kukuweka kwenye eneo la wachezaji wa akiba. Tunafahamu namna ambavyo baadhi ya wachezaji walianza ligi vizuri. Tunazungumzia Edwin Balua ambaye alianza kikosi cha Simba vizuri kweli kweli. Tulikuwa tunaamini mmoja kati ya wachezaji ambaye angekuwa anaanza ndani ya kikosi hicho, lakini amepoteza nafasi kutokana na kile ambacho kinaelezwa ni kuto kujituma kwenye uwanja wa mazoezi. Tunafahamu Debra Fernandez, mmoja kati ya wachezaji ambaye msimu huu ulivyoanza kwangu niliamini anaweza kuwa hata MVP kwa namna ambavyo alianza kucheza, lakini uliona namna gani ameweza kupoteza namba kwenye kikosi cha Simba. Ni kutokana na nini? Ni kutokana na mwalimu huyu ni mwalimu ambaye anaamini zaidi kwenye kuhakikisha mchezaji anatekeleza majukumu yake, lakini pia nidhamu ndani na nje ya kiwanja. Bwana, shukrani sana. Huyo ni Mohamed Somba akikupitisha hapo kuhusiana na kocha Fadlu Davids wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bado tuko hapo kuitazama safari ya Simba ama Simba kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Turudi sasa kwenye mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulikuwa. Nataka tuanze kwa Simba Sports Club kwa namna ambavyo walifanikiwa kwanza kulilinda lile goli moja ambalo walilipata katika dimba la New Amani Complex. Walifanikiwa wapi Simba kwenye mchezo wa jana? Baada ya mchezo wa kwanza pale Amani kuisha, mimi nilizungumza ushindi wa bao moja kwenye michuano mikubwa aina hii ni moja kati ya ushindi bora kweli kweli. Nilikuwa natolea mfano kikosi cha watani wao jadi Yanga ambao wao waliweza kuondolewa kwenye michuano ya kabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Moja kati ya kitu ambacho kiliondoa ni wao kutokupata bao la nyumbani, na kila mtu alikuwa anaamini kwamba bao moja ambao wangelipata uwanja wa Benjamin Mkapa ingeweza kuwapeleka kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu finali. Lakini bao moja ambao walipata Simba kwenye mchezo wa kwanza, goli ambao lilifungwa na Jichaz yao, nafikiri ni moja kati ya matokeo bora kwa kweli ambayo Simba waliweza kufanikiwa kuyapata. Mwalimu wa Simba David Fadlu alienda kwenye uwanja wa Moses Mabhida kwa lengo moja tu. La kwanza, dakika za mwanzoni alitamani apate bao la kuweza kuongoza na kuweza kuifanya mechi iweze kuisha, lakini kwenye approach ya namna hiyo alionekana kushindwa kwenye namna ambavyo Stellenbosch walikuwa wakiapproach mchezo. Ulikuwa unaona walikuwa na idadi kubwa wachezaji kwenye kila eneo. Yaani kwenye eneo la ulinzi unakuta wana idadi kubwa wachezaji, ukienda kwenye eneo la kiungo pia wanakuwa na wachezaji kubwa na idadi kubwa wachezaji, lakini pia wakienda kushambulia ulikuwa unaona wana idadi kubwa pia wachezaji, kitu ambacho kilimlazimu sasa mwalimu David Fadlu kucheza mchezo ule kwa ufundi zaidi, kuona namna gani anaweza kalinda bao moja, lakini pia namna gani anaweza kafanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye upande wa Stellenbosch na kuweza kupata bao. Lakini unaona kwenye kipindi cha kwanza hawakufanikiwa kwenye hiyo approach. Kwa hiyo mwalimu alivyoenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kule dressing room, aliwaeleza wachezaji wake waone namna gani zaidi wanapokuja kwenye kipindi cha pili wakikisha wanakuja kuzuia zaidi kuliko kwenda kushambulia, kwa sababu Stellenbosch ni moja kati ya timu ambayo inaweza kumiliki mpira kwa kiwango kikubwa. Tunafahamu timu za ukanda wa Kosafa, wao moja kati ya misingi yao bora kabisa hususan Afrika ya Kusini kabisa ni kumiliki mpira. Yaani kwenye swala la skills wao wapo vizuri kweli kweli, na kile ambacho kimeonekana jana uliona namna gani ambavyo walikuwa bora kwenye eneo hili. Tulikuwa tunaona namna Divine Titus wa kikosi cha Stellenbosch alivyokuwa akiwachachafya walinzi wa Simba, lakini pia Andre De Jong kwenye eneo la ushambuliaji. Ulikuwa unaona namna gani amekuwa peke yake kwenye eneo hili, lakini amekuwa na mchango mkubwa kweli kweli. Baadaye anafanya substitution za kuingiza baadhi ya wachezaji akina Les Banku ambaye ana uzoefu mkubwa, Peter Malumo ameenda pale Mamelodi Sundowns, baadaye ameenda kwa mkopo na kikosi cha Stellenbosch. Ulikuwa unaona namna ambavyo uzoefu wake umekuwa mkubwa licha ya kumkosa golikipa namba moja Serge Steven, lakini Oscarine Maskule alikuwa anaonyesha ubora mkubwa kwenye namna ya kuongoza timu, lakini pia kama kiongozi ndani ya kiwanja, though hakuwa nahodha wa timu ile. Kwa hiyo kwangu nafikiri
approach ya mwalimu David Fadu kwenda kuzuia kipindi cha pili, of course ilikuwa ni approach nzuri kwa sababu Simba imeweza kufuzu, lakini ni approach hatari kweli kweli kama timu itashindwa kufuzu. Unazungumzia Simba ipo katika nafasi ya 4 kwenye viwango vya ubora, maana yake ni timu kubwa Afrika. Unaizungumzia Stellenbosch ni kwa mara ya kwanza anashiriki michuano hiyo. Kwa hiyo unapocheza na timu za aina hii ambazo kwao hawana cha kupoteza, yani kama jana ilikuwa ni kama samaki kuliwa na binadamu. Sio, haikuwa issue Simba kushinda dhidi ya Stellenbosch, lakini Stellan wangepata matokeo ushindi ingekuwa story kubwa kweli kweli, yani samaki kumla mwanadamu. Kwa hiyo ingeleta shida kwa mwalimu David Fadu. Ni approach nzuri kwa sababu wachezaji wameitekeleza, lakini wangeshindwa kutekeleza ilikuwa ni moja kati ya approach mbaya ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa jana. Na unajua katika mchezo wa jana mara baada ya Stellenbosch kutolewa na Simba, ikanikumbusha scenario mbili za michuano hii ya CAF Confederation Cup. Msimu uliopita kuna timu moja ilikuwa inaitwa Dreams FC kutoka Ghana, ilitolewa dhidi na Zamalek FC. Lakini msimu wa nyuma yake Young Africans walimtoa Marumo Gallants, ambao hizi timu tatu kwa maana ya Stellenbosch, Marumo Gallants pamoja na Dreams kutoka Ghana ni miongoni mwa timu ambazo zinakuja kama fluku, kama bahati kwenye michuano na zinafika hadi hatua ya nusu finali. Hapo bado tunaitazama safari ya Simba. Sasa Simba tunapozungumza hivi sasa wako katika hatua ya finali. Tuwatazame pia kwa uchache wapinzani wao kwa maana ya RS Berkane mara baada ya jana kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya CS Constantine. Sasa hivi wanaenda kukutana na Simba. Kwa taswira tu ya haraka Berkane ni timu ya aina gani na Simba wana kipi cha kukichukua kutoka kwa Berkane kwa ajili ya kujiandaa wao binafsi? Tunaizungumzia Berkane ambayo imekuwa na msimu bora kweli kweli. Msimu wa 2024-25 umekuwa ni msimu bora kwao chini ya mwalimu Maun Chabani ambaye amekuwa na unbeaten 30 kabla ya jana kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Club Sportivo Constantine, mchezo wa pale nchini Algeria. Kwa hiyo unatazama ni moja kati ya timu ngumu na tayari wametangazwa kuwa mabingwa ligi ya Morocco akiwa na alama zao 61. Ligi ya Morocco unafahamu ina vilabu vingi vikubwa, tunazungumzia Wydad, Farabat, Raja Casablanca. Lakini yeye ameongoza na ametangazwa ubingwa mwezi wa 3, ana mechi 4 mkononi kwa maana ya kuweza kumaliza ligi hiyo. Sasa ukitazama Berkane ni timu ambayo kwenye namna ya mafanikio pia ni timu kubwa barani Afrika, imeweza kushiriki finali za michuano ya shirikisho mara 5 ukijumuisha na hii ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Simba, na wameweza kuchukua ubingwa huu mara 2. Msimu 2020 wanamfunga klabu ya Orlando Pirates, lakini pia msimu 2022 wanamfunga kikosi cha Orlando Pirates cha Pyramids, na tunafahamu namna gani ambavyo wakati ule wanaenda kuchukua ubingwa wa Super Cup dhidi ya kikosi cha Al Ahly chini ya mwalimu Abdelhake Benchika. Kwangu naitazama ni moja kati ya timu ngumu kwenye namna ya kucheza, na Simba kwao kwa Berkane nafahamu sio timu ambayo inawahofia kwa sababu Simba ni moja kati ya timu ambayo imekutana na vilabu vingi vigumu barani Afrika na wamekuwa wanapata matokeo. Sasa tunaitazama vipi ni kwamba Simba wataenda kucheza mchezo wa kwanza pale kwenye uwanja wa Berkane Manispo, mchezo wa kwanza tarehe 17 ya mwezi wa 5. Namna gani ambavyo Simba watakuwa bora kwenye ku approach mchezo ule, aidha waweze kupata sare au waweze kupoteza lakini kwa idadi ndogo ya mabao. Tunafahamu uwanja wa Taifa umekuwa threat, umekuwa kitishio kwa timu nyingi barani Afrika. Al Ahly ameonja joto ya jiwa hapa Dar es Salaam. Tunafahamu Berkane huyo msimu 2022 aliweza kupoteza bao 1 kwenye uwanja ule. Kwa hiyo nafahamu maandalizi ya kikosi cha Simba ni kuweza kuona namna gani wanaweza kupunguza makosa kwenye mchezo wa kwanza na kuona namna gani wanaweza kufaidika kwenye mchezo wa pili ambao tayari umetangazwa unaenda kufanyika kwenye uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa. Simba kwa jinsi ambavyo wamecheza, kwa muono wako kama mchambuzi bwana Mohamed Somba, ni wapi inabidi wapaboreshe na ni wapi inabidi wafanye masahihisho ya makosa kuelekea kwenye mchezo wa finali dhidi ya RS Berkane kama ulivyomtaja? Jana ulikuwa ndo mchezo wake wa kwanza kupoteza, hususan kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Wapi Simba waboreshe na wapi wafanye masahihisho? Sehemu kubwa ambayo Simba wanatakiwa wabadilike ni kwenye eneo la ushambuliaji. Tumekuwa tunaona mwalimu amekuwa anafanya mabadiliko, rotation kubwa kwenye eneo hilo kutokana na wachezaji hawampi kile ambacho wanakihitaji. Tunafahamu michuano ya klabu bingwa, michuano ya shirikisho kama hii ambayo Simba anashiriki, hautopata nafasi kubwa ya kuweza kupata nafasi za kuweza kutumia na kwenda kufunga bao. Maana yake ni michuano ambayo timu zinacheza kwa akili kubwa kweli kweli. Kwa hiyo unapopata nafasi moja unabidi uitumie. Sasa ukiangalia kwenye kikosi cha Simba
washambuliaji wao wamekuwa sio watu ambao wanaweza kutumia nafasi ambazo wanazipata. Tunamzungumzia Steven Dese Mukwala, tunamzungumzia Lionel Ateba Mbida, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana changamoto. Lakini pia nafahamu kwenye eneo la kiungo ni eneo ambalo pia wanatakiwa wafanyie maboresho kwenye namna ya kuweza kutoa pasi za mwisho, yani kutengeneza nafasi, lakini pia kupunguza ubinafsi. Tumekuwa tukizungumza kikosi cha Simba kwa hivi sasa, kumekuwa na ubinafsi mkubwa kwenye namna ya timu ya wachezaji kutamani wao kwenda kuamua matokeo ya timu. Tunamzungumzia Jean Charles hawa mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza pale dhidi ya Stellenbosch, tunafahamu namna gani ambavyo walioga lawama. Tunafahamu Elie Mpanzu na yeye amekuwa na hiyo changamoto. Kid Dennis Prosper amekuwa anafanya ana dribble mpira maeneo ambayo hayataki ku dribble. Kwa kwenye eneo la creation, eneo la utengenezaji, nafikiri pia wanatakiwa wafanye masahihisho. Tunafahamu eneo la ulinzi limekuwa moja kati ya nguzo muhimu ya Simba msimu huu. Wamekuwa wakifanya vizuri, wana changamoto kadhaa kwenye wachezaji wa pembeni ambao overlap wakienda kupanda kwenda kushambulia. Wamekuwa sio wazuri kwenda kuzuia, kwenda kurudi kwenye hizo nafasi kutokana na energy, lakini pia umri ni moja kati ya kikwazo kikubwa. Lakini ni eneo ambalo limekuwa likifanya vizuri, lakini maeneo haya mawili nafikiri kama atafanywa maboresho makubwa, na iona Simba ikienda kufanya maajabu. Sitoshangaa kuiona Simba ikienda kuwa mabingwa wa michuano hii ya kombe la shirikisho. Kwa maana kama Simba watakuwa mabingwa wa michuano ya kombe la shirikisho, hii inamaanisha kwamba wataenda kucheza Super Cup ambayo inaweza ikaenda kuchezwa nje ya bara la Afrika. Na kwamba ni wapi? Ni Saudi Arabia. Yes. Kwamba mnyama Simba anaweza kukutana either na Mamelodi Sundowns ama Pyramids ya Fiston Kalala Mayele. Kabisa. Na mchezo uliopita ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Pyramids waliweza kumuondosha Orlando Pirates kwa mabao 3-2. Then Mamelodi Sundowns baada ya sare ya bao 1-1 dhidi ya National Ahli wameweza kupita wao kuelekea hatua ya finali. Kwa uchache sana. Ndiyo. Finali kati ya Pyramids na Mamelodi Sundowns. Ni moja kati ya finali bora kabisa ambayo tunaenda kushuhudia. Pyramids mimi naitolea mfano ni kama PSG msimu huu kwenye michuano ya UEFA. Wamekuwa wanafanya kitu ambacho wengi hatukitaraji kukiona akifanya. Kwa hiyo tunaenda kuitazama moja kati ya finali kubwa, lakini karata yangu nampa kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho wao wamekuwa hawana nyumbani wala ugenini. Wamekuwa wanafanya maajabu kwenye kiwanja chochote kile, na iheshimu Pyramids, moja kati ya timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa, lakini bado kwenye maeneo mengi wamekuwa wanafanya makosa haya. Unapokutana na timu kama Mamelodi Sundowns, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, utakuwa kwenye hatari kubwa kwenda kupoteza. Kwa hiyo mwalimu wa kikosi cha Pyramids ana nafasi ya kufanya masahihisho, lakini nafahamu Miguel Cardozo, moja kati ya walimu wenye profile kubwa kweli, anaenda kufanya maajabu kwenye namna ya kwenda kuchukua kombe hilo ambalo mara mwisho kikosi cha Mamelodi Sundowns wameenda kuchukua ubingwa huu 2017 chini ya mwalimu Pitso Mosemani. Kwa hiyo malengo yao msimu huu kwenda kuchukua kombe hilo ambalo kama watachukua itakuwa ni furaha kubwa kweli. Tunafahamu Mamelodi wamepita kwenye vipindi vingi vigumu msimu huu. Walimfukuza mwalimu Lunan Mukwena, akamwajiri Magoba Msisi ambaye pia aliondolewa ndani ya timu hiyo, baadaye akawa recruited mwalimu Miguel Cardozo. Pia kwenye utawala kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye eneo la uchezaji. Kwa hiyo imekuwa ni kama bahati hivi kwao kuweza kufuzu kwenye hatua ya finali. Kwa hiyo kama watachukua itakuwa ni moja kati ya finali ambayo wataikumbuka kweli kutokana na mabadiliko mengi ambayo wameyafanya ndani ya timu hii. Naam, hiyo ni kuhusiana na tumekwisha kuangazia Simba Sports, lakini kwa uchache tumegusia pia finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka hili ni bara la Afrika, na kwa faida tu timu ambazo zimekwisha kufuzu kuelekea hatua ya finali kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa ligi ya mabingwa barani Afrika, finali ni kati ya Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini na Pyramids kutoka nchini Misri. Lakini kwa kombe la shirikisho barani Afrika ni Simba Sports ya Tanzania, ardhi ya Mama Suluhu Samia Hassan, lakini pia na timu ya RS Berkane kutoka nchini Morocco. Ni mataifa 4 tu yamepeleka timu katika hatua ya finali. Jina langu ni Yahya Lisu, nilikuwa naye Mohamed Somba tukiangazia safari ya Simba kufuzu hatua ya nusu finali. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka hivi sasa tunahitimisha. Kumbuka hii ni Mlimani TV na kipindi kilikuwa ni Jahara sehemu ya pili. Asante na kwaheri.